mukora mukemenya ni mukwe mukora mukemenya ni mukwe ona tv ni hwaine no ginya mu ona tv ni hwaine ni ni ndere nyune mu igwe nyue This is very restricted. This is a restricted area in Embu County. In Embu County. This is a restricted areas. Really, I'm going to go to the Caribbean. This is a restricted areas in Embu County, county. See, we're going to go to the Mahiga, we're going to go to the There is strict and quare. In Embu County. Guys, onge ko ando onge oke dongi uma. Yara ihumu no hona. Lakini by the way, hii kitu kama ilifungwa na serikali. Wesiri ando inge mole muona getire ndithi ni wa Inoro TV. Na wako wanda kikeno ni watu wekire restricted. You see? Hapa ni very restricted and very, very, very dangerous. By the way, ahale. Gia dilari kwa terenye, niki ando matangi kira fence. Hao, ni agiru kukuro wa gekiro, kendo tuitaka fence. Nondo wako ligereri ya... Andu kokoro makigwa ethini wa marima maya tondu marima maya ni very restricted ni marima moru muno undu tondu ongerora haha ri atie kire tukihingo no ugwena hau thini na ndagika orothe no wagwo by the way kwatu atukwangi na nini insecurity tondu ri andu mangiuraga go magaikio haha thini none ma thirikari ni yahingire Guys, hapa ndipo nilikuwa nawaambia ni very restricted areas na by the way kuna sometimes huku kulikuwa kumeret Inoro TV walikuwa wamekunja huku kurecord. Lakini sasa vile kuko saa hizi ni kama government ilifunga. Juu sasa hapa mtu ukiangukia hapa hivi, we umekosekana. Guys, you see what I mean? You see what I say, man? I don't know. Are you okay?
tuone. Tuke invest. Tuone mbisa ya pone. Tuone konte. This is a restricted quarry in Embu. Na I think wacha niwaonyeshe hapa vile panakaa ndio hii. Sijaribu kukuja hapa. Hapa ni risk eh. Usi? Mtu kwenda akikale nyumba giki. Come back here or help. Wewe. Si. Oh, nasimu vizuri. Maji ni deep sana by the. Na ile shimo ilitoka wapi? Hii ni ile yenye ilikuwa inajengwa ma nini? Walikuwa wanalipua na ile kitu inalipuka. Sasa inajenga kinini? Wewe hii gari ile ilita nginya kienda? Nuko ile igari aliingira ngari haria. Inajengwa X. Nigeza omenye ciana cia guku ni igitagirwo ni aciari yao ri. Kuna mtoto umeaiona umesikia story yake kuanguka hapa. Na ingekuwa town. Ingekuwa friends linda. Yana yeye igiri. Ekoko kokoro kuri na insecurity ore sire ndomangira kagwate ah. Tawo agiya nere. Ni swetu na. Ana ndiano na mai mare mete kiende kara. Ana wa ke kuwe menere. Ion. Guys, this is the restricted areas, one of the dangerous places in Embu. You see? Hey, kwasa hari. Hari ane oru. Hey, Jesus. Where? Ah, kwasa ne oru mono. Hari ane ogwati. Wa unalia uenda wapi? Ndugeta nikurusha ka. So guys, make sure you like the videos. Akikisha umelike the video na make sure umeshare. This is the restricted areas in Embu County. Na uvai kukaribia hapa. Hapo ukikaribia wewe umeisha. Wacha kukata hii kitu itakufanya usikie vibaya. Wacha kumundomo, hata kama hujaigusa. Hii kitu ni mbaya. Hii unasikia umelala kwa mdomo. Sina kama maziwa. Hey, so guys, you see? This is restricted. Eh? Gai milima zinalia. Huko le, huko mundo angekota menya ungikoreta kumenya kuri urathire, ni wakua. Ya. Kimeku. So guys, thank you for watching the video. Kindly make sure ume like, make sure you subscribe or share and wakiriganirwo ne nigweka kaundu kare tuwekaga. So see you in the next video.